tajwa kuwa mzozo baina ya makundi ya ujambazi katika eneo hilo. Kaunti ya Mombasa imekumbwa na visa vya uhalifu vinavyotelekezwa au vinavyotekelezwa na makundi ya vijana wanaohangaisha wakazi. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki amekuwa akifuatilia taarifa hiyo, na kwa sasa tujiunga naye kwa njia moja kwa moja tupashe mengi yanayojiri kuhusiana na makundi haya hasimu ya majambazi. Mtalaki, hebu tueleze zaidi kuhusiana na kisa hiki cha kuatua moyo. Asante sana kaka Lofti. Makundi haya yanaonekana kuwahangaisha wakazi na hususan maeneo bunge mawili, ambapo ni eneo bunge la Kisauni pamoja na eneo bunge la Likoni, ambapo ndipo wakazi wa kaunti ya Mombasa wapo katika hali ya taharuki. Wengine wanasema kwamba haya magenge yamezidi kipimo, na ikizingatiwa kwamba tumeweza kuzuru baadhi ya familia, ambapo hapo jana mida ya saa 12 kuelekea hadi saa 2 ndipo bwana mmoja kwa jina Huntington Msaga, ambaye kwa sasa ni marehemu, aliweza kutoka kwenda kujaribu kuweza kuwanasua watoto wake baada ya kusikia zile rapsha, na kisha baadaye basi akavamiwa na yale magenge. Na tunaarifiwa kutokana na wakazi, wanasema wale ambao waliweza kuwavamia ni watoto wachanga mno, wanasema ni kati ya umri wa miaka 10 hadi 20 hapo. Na ukiangazia jinsi wakazi wanasema kwamba haya ni matukio ambayo yanazidi kuongezeka, lakini tukiongea pia na OCPD wa upande wa Likoni pale ukiweza kuvuka maeneo ya feri, wao wanasema kwamba hiki ni baadhi tu ya kisa kimoja ambacho labda kimeweza kutokea, na kwamba masuala ya usalama wanazidi kuona ni vipi wanazidi kudumisha usalama katika maeneo yale. Lakini pia Lofti, tukiweza kudadisi kwa undani vile visa ambavyo tumeweza kuvipokea kufikia sasa, tunaarifiwa kwamba zaidi ya watu 12 wameuawa na maafisa wa polisi, wengi wakisema hivyo ni semi za baadhi ya raia kutoka maeneo ya Likoni sawa na maeneo ya Kisauni, ambapo magenge kama vile wajukuu wa nyanya kutoka maeneo ya Likoni, wakali kwanza, wakali wao, hawa ndio wanazidi kuhangaisha wakazi wa maeneo bunge haya mawili na kutatiza shughuli za usalama katika kaunti hii ya Mombasa. Na haya maeneo mawili ya maeneo bunge haya mawili ndio yanaonekana kuwa na visa vingi, na kwa sasa basi kulingana na wakazi wanataka serikali kupitia maafisa wa polisi waweze kushika doria kwa zaidi, na pia iwapo watapata wale ambao wanaendesha uhalifu basi waweze kuwakamata na si kuweza labda kuwapiga risasi jinsi baadhi ya wakazi wanavyolalamika. Lofti, na pengine kauli za maafisa wa polisi na wakuu wa vitengo vya usalama katika maeneo haya mawili, Likoni na Kisauni. Na tukianza kwa mfano kama katika eneo la Likoni na hususan na OCPD wa eneo hilo ambaye ni bwana Benjamin Rotich, yeye ameweza kukana kwamba maafisa wa polisi hawajaweza kuhusika kwa mauaji aina yoyote, na kwamba hii ni kutokana na kwamba wiki jana kuna kijana ambaye aliweza kuuliwa katika maeneo ya Mtongwe, na kulingana na familia wao wanasema kwamba yeye alikuwa ni mwendeshaji bodaboda na hawafahamu ni kwa nini aliweza kuuawa, na kulingana na yale ambayo aliweza ku shuhudia kama familia ni kwamba walipofika katika eneo la tukio, maafisa wa polisi walikataa kabisa, kulingana na jinsi walivyokutueleza, walikataa kabisa kuweza kuona ni vipi ni hali ambayo mpendo wao alikuwa kwa wakati huo, na wanaamini kwamba wakati ambapo waliweza kufika katika eneo la tukio mpendo wao alikuwa hajaweza kuaga dunia, lakini wakapelekwa huku na kule, na ikawa kwamba baadhi ya maafisa wa polisi wakawaambia basi mtakwenda kuchukua mwili wenu katika hospitali kuu ya Pwani, ambapo ni katika hifadhi ya maiti, ambapo mmoja wapo hifadhi ya maiti. Na kwa upande fulani pia wakalalamika, wanasema kwamba kesi kama hizi zinapokuja basi endapo watakapotaka kutafuta haki, baadhi ya maafisa wa polisi wanawashurutisha waweze kujaza fomu kwamba mpendo wao alikuwa mhalifu. Hivyo basi wanaona kwamba kwa upande mwingine pia maafisa wa polisi wanaohangaisha, lakini tulipokuja katika upande wa maafisa wa polisi kupitia OCPD wa Likoni amesema kwamba wao hawajahusika na mauaji yote, na wale ambao labda waliweza kuuawa ni wale ambao waliweza kutoa ilani kwa
mmoja wapo ya wahalifu ambao wanasakwa na upande wa serikali, na kwa njia moja unasema kwamba iwapo mtoto weja kujisalimisha basi wataweza kutoa msamaha, lakini kulingana na yale mauaji wao wanazidi kukana kwamba hawakuweza kutekeleza mauaji ya aina yoyote. Swala tete pia ambalo Lofty ni muhimu kusema ni kwamba kulingana na wakazi wao wanasema kwamba haya magenge ni watoto wachanga, na tunapojadili kwa undani kwamba wale ambao wanaangamizwa ni watoto, ni watu ambao wenye umri kuanzia mwaka 2000 miaka kama tuseme 25 kuendelea. Hivyo basi swali tete hapa ni nani msema ukweli, na iwapo labda ilikuwa ni kisa kimoja au ni masuala ya usalama umeweza kudorora, vijana kuweza kuhangaisha, na kuna yale magenge ambao yana viongozi wao, je, wale ambao waliweza kuuliwa ni baadhi ya genge? Hilo ni swali ambalo litahitaji jibu kwa wakati mwingine. Lofty, mtalaki, kabla ni kuachilie, umetaja baadhi ya magenge kama wajukuu wa nyanya, kuna wakali kwanza, na kwa mujibu wa kisa hiki ni kwamba nikana kwamba kuna mzozo baina haya makundi ndio maana kukatokezea kifo hiki. Je, kuna fununu wanazozania nini hawa mabwana ambao wote ni wahalifu ama washukiwa wa uhalifu? Wote hawa ni washukiwa wa uhalifu, na kulingana na baadhi ya wakazi na viongozi wa vijana ambao tumeweza kusema nao hapo awali katika eneo la Likoni, wanasema ni kwamba kwa kisa kimoja ilikuwa ni tofauti ya kwamba genge moja kama hilo la wajukuu wa nyanya waliweza kutofautiana, ndiposa mwingine basi akaweza kuuawa, na ilikuwa ni kwamba walipotofautiana ndiposa tunaweza kuona kwamba baadhi ya vijana wanaweza kupigana na kisha kuuana wao kwa wao. Lakini kwa ujumla ni kwamba usalama katika eneo lile ni la kudhoofisha, kutokana na kwamba Likoni yenyewe inasemekana kuwa na zaidi ya magenge ambayo ni 20, na vijana kama 700 ambao wanatambulika, wanajulikana, pia wazazi wakalaumiwa kwa upande fulani kwamba wao pia wanahusika au wanachangia kwa upande fulani, kutokana na kwamba wanafahamu hawa ambao wanatekeleza uhalifu huu, lakini kuweza kufikisha habari kwa maafisa wa polisi imekuwa vigumu, hawawezi kufanya, wengine labda ni wazazi wanawapendelea watoto wao. Mambo kama yale ndizo changamoto ambazo tumezidi kuziona, na baadhi ya vijana wakisema kwamba waweze kuja kwa pamoja na kwa ushirikiano labda ya wale viongozi walioko katika maeneo yale, wakiweza kusema kwa usemi mmoja, basi uhalifu na matukio ambayo tunaona kwamba vijana wanazidi kuangamia katika umri mchanga yatapotea katika maeneo bunga haya mawili ambayo yanaonekana ndio yenye changamoto ya usalama katika kaunti hii ya Mombasa. Lofty, asante sana Francis Mtalaki mwenzangu huyo.